Sana nimejifunza cha kwanza, tujitegemee sisi wenyewe kama wanawake pasipo mwanamme, kufanya biashara, kwenda kwenye vikoba, kufanya kazi na mikopo pia. Baba alitakiwa ajibike bila kusukumwa. Kama mama ni mjasiriamali, baba amsaidie. Siku baba amekosa, mama anaajibika. Sasa aha, baba alikuwa anazembea mpaka mama akaamua kuanza na akawa hamsapoti. Kwa hiyo huo ndo kosa la baba. Njia nyingine za kujikwamua wanawake ni kujiunga katika vikundi vidogodogo vya kuhamasisha na kulima kama mboga mboga, matunda, ili wenyewe tuweze kujikwamua na kusaidia familia zetu kama wanawake. Ushirikiano wa baba na mama ni vitu vyote vinasaidia. Mama atapopoteza, kwa hiyo mtoto naye anapoteza. Ila baba naye akipoteza, mtoto anapoteza. Lakini ushirikiano wa mama na baba, wote tunakwenda sawa. Baba alipaswa kujua familia yake inahitaji nini. Kwa sababu baba alionekana kwenye igizo alikuwa ni mvivu. Yeye akiamka anaweka kiti anacheza bao. Wakati huo wenzie anaona kabisa wanajishughulisha. Kwa hiyo baba alipaswa ajue majukumu yake, jinsi ya kuikabili ile familia yake isihangaike. Kama vile tulivyoona baba anavyowanyanyasa mpaka wanaenda shamba wanalima na anatamani hela aliyoipata nani, mke wake. Kwa hiyo baba anashauriwa awe mkakamavu katika familia na ajitahidi afanye biashara mbalimbali ili aweze kuimudu familia yake na kuihudumia vizuri pasavyo. Wanaume tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu mpaka mwanamke anamsomesha mtoto and then baadaye anakuja anarekebisha nyumba, kwa ni kushindwa kusimamia kwenye majukumu yetu. Baba alipaswa asiwe mnyanyasaji. Ajitume na hela atakayopata asifanyie starehe. Jamii zinatakiwa zielimishwe. Kwa mfano, baba anatakiwa ajue wajibu wake na vile vile mama anatakiwa afahamu wajibu wake katika familia, ili mradi kumsaidia mtoto wao. Kama tunavyojua watoto ni taifa la kesho, hivyo basi ni kwa nashauri elimu itolewe katika jamii ili wazazi wajue majukumu yao. Maendeleo ya mwanamke ni faida kwa jamii nzima. Kuna anayeweza kujua vikoba ni nini? Maana ya vikoba ni kuweka na kukopa kujiwezesha wanawake. Lakini kwa maana nyingine ni benki zinazotambulika katika ngazi ya vijiji. Na katika ndani ya kikundi hicho cha kikoba ni lazima kutakuwa kuna mchango ambao unaitwa nini? Hisa. Sijui tunaelewana? Na hiyo hisa ndio amana yako au ulinzi wako wa kile kikundi. Na katika kikundi cha kikoba ni lazima kuwe kuna washiriki ambao wameamua kujikusanya wenyewe, si chini ya watu 15 na si zaidi ya watu 30, ambao hao wanakuwa na lengo moja la kwa habari ya kuwekeza, lakini pia kuinuana kiuchumi, pamoja na hayo kuwezeshana katika mbinu mbalimbali. Kwa sababu katika kikundi cha kikoba la kwanza ni kuwekeza, lakini la pili ni kupata mkopo. Na mkopo huo kwa sifa ya vikoba unapata kwa riba nafuu, tofauti na taasisi nyingine za kifedha. Jamani, mwenyekiti mtakapofika hapa, ina maana ajue leo siku ya kuvuta na kupata kuanzia. Vikoba safi. Safi. Kama ni hisa zipo. Kibanda kuna ulichopanda. Mtaniua mwenyekiti wenu, mtaniua. Washika fungu wote mpo leo? Tupo. Mali za tena mpo? Tupo. Haya, hesabu fedha pia hapo. Tupo. Basi kuna mwezi tu ndio ajefika jamani mpaka sasa hivi. Maana ile jambo likishaanza tunamaliza. Hesabu fedha naomba msogea. Fungu wendi sanduku tu sabieni. Mali tu tunazo shilingi ngapi? Milioni 15. Milioni 15? Ndio. Hata mwenye kitu tunachanganyikiwa hivyo vipi kusikia milioni 15? Wewe unajapo letu mheshimiwa. Linafunguka bwana. Linafunguka. Watu wa fedha
mama mtu kuna shilingi ngapi? Milioni 15. Milioni 10. Wewe tamaa ndio hiyo? Ndio. Tunaomba mtuhesabie. Baba fanya haraka basi na nyinyi. Fungueni bwana. Chali ya bwana akiona gaela jingo hapo pagawa hadi kufunga kwa mbwe mbwe. Ndio. Fungueni jamaa haraka la jingo. Nini? Hamna! Masiala haya! Mwenyekiti! Mimi ni sio kizungu mkuti! Hapa nikiwa ulizwe, washika funguo na mwasibu! Sawa, tuambie ziko wapi? Mwasibu, hela ziko wapi? Yaani mimi hapa, yaani mimi hapa. Yaani najisemea ukweli wangu. Ndio waambie. Sema bwana. Eh. Yaani toka hizi hela tumeanza kikoba. Mwaka mzima mimi nalala nazo. Yaani hapa kitu gani kimetokea? Nini mwenyekiti? Hapa kutakuwa na mchezo wa ubukula. Ubukula? Nyinyi mmeleta chuma wote mmechuma hela. Ngoja. Mimi nachoona hapa twende polisi. Mimi sikubali. Ndio mama. Pole wenu. Labda niwaulize nyie. Nikae hapa niwaulize. Naona mnajitutumua kwenda kwa polisi. Nyinyi mmesajiliwa nyie? Lakini kweli? Nawauliza, nyinyi mna katiba? Hakuna. Sasa kumbe kwa polisi mkifika mnasemaje? Eh? Ndio kwanza mnajichukua mwende kwa kwa ndani. Kwa kesi utakatishaji fedha. Kama kukosea ndio tumeshakosea ile. Ndio maana tumepewa sasa elimu hapa. Tuende na sisi tukaitafute. Tuende kwanza tukasajili kikoba chetu. Tufuate sheria zote za vikoba, tupate mwalimu wa kutufundisha. Pili, huu mchezo kuwekea na mahela ndani huu sio mzangu. Bora tukafungua account hela zetu tuweke benki, mambo haya tunatia na hasara kila siku. Yaani mimi mwenyewe hapo nitafanya alhamdulillah. Maana si mchezo mwaka mzima kuweka hela ndani ujue. Yaani hii hasara tumeinunua. Tatizo ni nini mpaka yanatokea mambo kama haya kwenye vikundi vyetu? Karibu. Kusajiliwa vikoba. Unakuta kikundi kimeanzishwa lakini hakijulikani na serikali. Na maana hakijasajiliwa. Hakijasajiliwa. Ndiyo, ndo maana hela zinakuwa zinapotea. Asante, hiyo sababu moja kutokusajiliwa. Sababu nyingine kutokana na igizo letu. Karibu dada. Tatizo lingine ni kutokufungua account benki. Kutokuwa na akaunti wapi jamani? Benki ya kikundi. Pesa hazilali benki, hazitunzwi benki. Kwingine kokote usalama wake unakuwaje jamani? Si unakuwa mashakani? Tunakubaliana unakuwa mashakani? Tumpe kaka pale. Sababu nyingine kaka ni ipi? Sababu nyingine ni ukosefu wa elimu kuhusiana na vikoba. Asante sana. Tunakosa elimu ya vikoba. Hiyo ni sababu nyingine. Sababu nyingine ni kutokuwa na uaminifu wakati wa viongozi wa vikoba. Tunapozungumzia usajili ni pamoja na kikundi kuwa na katiba. Katiba zinatusaidia kufanyaje? Katiba zinasaidia kama vile kwenye kikundi mkiwa mmeweka katiba. Ina maana mnakuwa na ushahidi wa kutosha. Huwa mnaongoza vikundi. Pia mkiwa mmeweka katiba inapelekea kupata urahisi wa kuchukua fedha zenu na kuhakikisha ulinzi. Katiba inatusaidia kuongoza kikundi kwa mlongo unaotakiwa. Katiba inatupa mwongozo wa kikundi. Sawa sawa jamani. Apewe zawadi yake yule.